So hi my darling, so today naenda kufanya video ya skincare routine. You girls gonna do that after ulivyopata chunusi. So kwa kwanza naenda kuanza na hiyo inaitwa Garnier Skin Active Micellar Cleansing Water. Hii ni cleanser guys, ni kwa ajili ya ni makeup remover, lakini pia ni cleanser ya uso. Unaweza kutumia ku cleanse uso wako. Inatoa mafuta usoni kama ngozi, mafuta yaliyogandamana, uchafu kwenye ngozi. So huwa naanza na hii kwa sababu of course ngozi huwa unapaka mafuta, kwa naanza kuyatoa yale mafuta ambayo yapo kwenye ngozi, mabaki ya mafuta yaliyobakia kwenye ngozi kabla kunawa maji na kuweka usoni maji, kwa sababu unapokuja kuweka maji sio kwamba yatatoa mafuta, okay? So nasafisha hivyo. Mmeweza kuona hapo nimekuonyesha pamba ina uchafu wapenzi, kwa sababu ngozi zetu ni chafu, si ndio? Ndio maana tunasafisha kila siku. Then natoa mabaki. Hii cleanser unaweza kutumia kwenye macho, kutolea makeup ya macho, kwa hiyo iko special kwa ajili hiyo, au kusafishia macho na haina madhara kwa sababu iko special kwa ajili ya kupita pia kwenye macho. So kinachoendelea baada ya hapo, naanza sasa kusafisha kwa sabuni. Natumia hiyo shower gel tu ya kawaida. Tangu nimepona chunusi nimetumia dawa ya chunusi, naweza nikatumia sabuni yoyote, lakini napenda hii shower gel ya Moringa na ni ya The Body Shop. So natumia hiyo, nasafisha, na ninaposafisha uso nahakikisha napaka sabuni mpaka kwenye shingo. Chochote ninachofanya usoni nafanya pia kwenye shingo, ili iweze shingo na uso viweze kufanana guys. Otherwise utakuta unang'aa uso alafu ngozi ya shingo imefuba. So natumia sekunde 60, tuseme kama dakika moja nzima kupitisha sabuni na kusafisha uso. Kama ambavyo unaona, situmii kitambaa chochote chenye makali ambacho kinaweza kuharibu ngozi yangu. Natumia tu mikono kama kawaida, scrub, sifanyi nini. Then naosha mpaka shingoni. So nafanya hii process ya sabuni mara 2. Inaitwa double cleansing. Kwa napaka sabuni usoni mara 2 wapenzi. Kwa hiyo ninachofanya hiyo ni mara ya pili, napaka sabuni and then tatumia tena muda kidogo kupitisha sabuni, then nimerinse na maji and then nasikia sasa uso umekuwa msafi. Then natumia taulo safi kusafisha uso, kukausha uso wako, na sikuangui uso na pat hivi, na kwa kama napiga hivi ili itunze ngozi ya uso wako, otherwise utaona ngozi inazeeka, unaushusha uso. Then natumia hii inaitwa The Ordinary Peeling Solution. Hii ni badala ya kutumia scrub, natumia hii ni chemical scrub, naweza kusema exfoliator, chemical exfoliator, na ni kali. Kwa hiyo inatumia mara moja tu kwa wiki guys. Utakiwa kutumia mara 2 au mara nyingi, kwa sababu ni kali mno, na hakikisha haifiki kwenye midomo. Hapo nilikuwa nimefika mdomoni. So be very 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 careful. And then hii inasaidia sana kung'arisha uso, inasaidia kuondoa mabaka, kuondoa weusi. Mimi baada ya kutumia dawa, ngozi yangu ilipata weusi. Ni kawaida kwa watu ambao wanatumia hizo dawa za chunusi, unakuta ngozi, wengine sio wote, unakuta wengine inakuachia kama ngozi inakuwa dark kidogo, but inaondoka baada ya kuacha kutumia dawa. So kwangu unafifia taratibu. Kama umeona video zangu za nyuma hapo kidogo, utaona nilikuwa mweusi sana hii sehemu ya paji la uso na kuzunguka uso wangu, but kadri siku zinavyoenda inakuwa ule weusi unafifia wenyewe, na hii product imesaidia mno. Kama una uso ambao umechoka, ngozi imechoka, ukitumia hii product utaona uso wako unaangaza, alafu pia ina tighten ngozi yako, inakuwa haina mikunjo. So nakaa nayo dakika 10. Hapa baada ya dakika 10 unaona hapo imekauka. So kama nilivyokuambia, hii product ni kali, unatumia mara 1 kwa wiki. Nitajaribu kuandika hapo, kwenye description au kwenye nitapin comment, afu nitaweka hizi product ambazo nimetumia. So baada ya kuacha dakika 10 nafuta uso. Na ukiona kama unaipaka hii product afu unaona inafanya kama inakuunguza, ina maana kwamba ngozi yako ina mikato au na vipele ambavyo vina nini, na hautakiwi kupaka kwenye ngozi ambayo ina vipele. Then baada ya hapo tunaenda kwenye toner. Hii ni refreshing toner ya aloe vera kutoka Garnier Skin Active. So toner kazi yake ni kusafisha vitundu vyako vya ngozi. Sometimes tunapotumia maji vitundu vya ngozi vinakuwa vinaziba. So baada ya kusafisha na maji, unakuja unapaka toner, na toner itakusaidia pia
kusawazisha rangi ya ngozi yako, pia kusafisha in details, umeona, na kuacha pores zako hazijajifunga. Sasa hapo yeah, and then kitu kingine ninachofanya, nahakikisha kila product napaka na shingoni, nyuma ya masikio, ili kusawazisha rangi ya ngozi. Then baada ya hapo napaka hii hyaluronic acid. Hii nayo ni kutoka The Ordinary. Hii product inasaidia kuweka unyevu kwenye ngozi yako. Inafanya kwamba ngozi yako isipoteze unyevu. Ngozi zetu zinahitaji unyevu. Hata kama una ngozi yenye mafuta kiasi gani, ngozi yako inahitaji unyevu, mafuta ambayo yako healthy. Umeona, kwa ukipaka hii hakikisha unapaka baada ya kusafisha uso, na mostly wanashauri kwamba upaka hii hyaluronic acid upake wakati ngozi bado ina unyevu, ina maintain ule unyevu kwenye ngozi yako, na kufanya ngozi yako isiwe kavu. Na kwa sababu ngozi ikiwa kavu guys, ndio una attract skin rash na nini, lakini ngozi ikiwa na unyevu inakuwa haikakamai, inakuwa inavutia na inaonekana ina afya. So hiyo naiacha baada ya dakika kadhaa, just few seconds, yani sekunde chache, then napaka moisturizer. Napaka hii Oils of Life revitalizing night sleeping cream. Hii ni kutoka pia The Body Shop. So ukiangalia products zangu nyingi ni kutoka The Body Shop na kutoka Garnier na pia kutoka The Ordinary. Kwa sababu gani nachagua hizo product? The Ordinary na Garnier products zao ni very very affordable, na mnaweza hata uko Bongo mkazipata. So kwa hiyo napaka hiyo usoni and everything. Moisturizer yangu naipenda, hii iko lightweight, na pia inaipa ngozi yangu kama mng'ao fulani hivi, ka glow fulani hivi usoni na kapata guys, ambako kanafanya pia. Hii pia inanisaidia sana kulainisha ngozi yangu. Ni moisturizer nzuri sana. Nilikuwa naitumia huko nyuma na nikaa size tena nimerudia na sitoiacha. I think itakuwa ni moisturizer. Na product za The Body Shop nyingi zinakuwa hazipimwi, zote zinakuwa hazipimwi kwa wanyama. Kwa hiyo ni more reliable. Then natumia Erythrin C vitamin oil. Hii ni mchanganyiko wa vitamin C, vitamin E, vitamin A. Haya ni mafuta ambayo yana huo mchanganyiko, na pia ni mafuta ambayo yana mchanganyiko wa rose hip, ambazo zote zina nutrition nzuri kwenye ngozi yako. So napaka mara nyingi baada ya kupaka moisturizer, na usiku waga napaka mengi zaidi. Pia napakaga mchana, though wengine wanasema usipake mchana kwa sababu ngozi inang'asa. Mimi napenda ule mng'ao. Hata kama nikija kupaka foundation juu, unakuta ngozi ina glow vizuri, inakuwa imekaa vizuri, inavutia guys. Hayu ile imekaa kama ngozi inakuwa ina ubichi. So ile product ya The Ordinary, ile peeling solution, naitumia mara moja kwa wiki, na ile hyaluronic acid naitumia mara moja kwa wiki. Japo hyaluronic acid unaweza kaitumia kila siku, lakini mimi sitaki ngozi yangu kuizoesha kemikali, so natumia mara moja. Na kwa nini naitumia siku ambayo natumia ile peeling solution? Ni kwa sababu inasaidia ngozi yangu kubaki na unyevu, kwa sababu peeling solution somehow inakuwa inakausha somehow ngozi. So yeah, then na massage uso wangu namna hiyo, na massage kwenda juu, just kuipa treatment uso wangu. Yeah, and hapa naweza kukwambia ngozi yangu ina feel iko safi, yani imesafishika vizuri. Then waga napaka tu Vaseline mdomoni na kwenye macho, kwenye kope napitisha Vaseline, na huku chini ya macho. Kwa hiyo natumiaga Vaseline kama eye cream. Kwa hiyo inanisaidia special kwa sababu mimi napaka makeup ya jicho, eyeliner kila siku na mascara. So na nisaidia pia jicho langu, ngozi ya jicho langu kurelax vizuri na kutopata effects au mikunjo au irritation yoyote. So mpaka hapo nafanya hii process ni usiku, na usifanye peeling solution mchana kwa sababu ngozi inakuwa very sensitive. Baada ya hapo inahitaji kurelax na kutopigwa na mionzi ya jua. Na the next day hakikisha unapaka sunscreen wapenzi. Usisahau sunscreen kwenye skin care routine yako. Nitaandika hizi products zote kwenye, nitapin comment. Make sure unaangalia kwenye comment section, utaona kuna comment nimeipin, nimeweka hizi products zote na majina yake. Na hizi product unazipata nenda kwenye Palm Village, kwenye duka linaitwa The One, utapata hizi products zote. Zipo, unaenda kwenye maduka makubwa kama Nakiete, pharmacy makubwa, unaweza kupata, au SHM unapata hizi products zote. So thank you so much kwa kuangalia, tukutane video ijayo. Bye bye.